baba mtakatifu francisco amesikitishwa sana na nashambulio lilofanywa ya asikofo mteuli christian cardasare mwenye umri wa miaka 43 wa jimbo katoliki la rumbe sudani ya kusini usiku wa kuamkia jumapiri 25 aprili mwaka 221 jumapili ya kristo yesu mchungaji mwema nane machi na moja baba mtakatifu alimteua padri christian karrasare kuwa askofu mpya wa jimbo katoliki la rumbeki na alitarajiwa kuwekwa wakfu kuwa askofu tarehe ishirini na, na moja wakati wa sherehe ya pentekoste jimbo la rumbek limekuwa wazi tangu mwezi julai moja baada ya kifo cha gafula cha askofu chezari mazorali taarifa za kitabibu zinaonyesha kwamba kwa sasa hali yake inaendelea vyema baada ya kusafirishwa kwenda jijini nairobi nchini kenya kwa matibabu zaidi askofu mkuu protasi rugambwa katibu wa baraza la kipapa la uinjirishaji wa watu amemtumia wa salamu na matashi mema askofu mteule kristiani ili kuonyesha ukaribu na mshikamano wa vatikani na kanisa zima katika kipindi hiki kigumu ambacho anapitia kwa sasa katika maisha na utume wake kwa upande wake rais salvakieri wa sudani ya kusini amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama kufanya uchunguzi wa haraka ili kuwabaini waliohusika waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria serikali ya sudani ya kusini haita ruhusu anasema rais salva kieri kuona watu wachache wakilihujuma kanisa ili lishinda kutekeleza dhamana na wajibu wake wa kuwahudumia watu wa mungu nchini sudani ya kusini watuhumiwa ishirini na wanne tayari wamekwisha kukamatwa kuhusiana na shutuma za kumvamia na kumjeruhi askofu mteule christian karasare kwa upande wake askofu mteule christian amesema kwamba kutoka katika sakafu ya moyo wake amewasamea wale waliompiga risasi na kutoka katika undani wa moyo wake anawaomba waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuendelea kusali kwa ajili ya watu wa mungu jimboni rumbek wanaoteseka zaidi yake kutokana na vita ya wenyewe kwa wenyewe ambayo imekuwa ni kikwazo cha ustawi maendeleo na mafauya wengi

Questa sera per per ma soprattutto per questo popolo ppe rvraenizi ni siraha zinazotengeneziwa kati ka nchi zilizoendelea zaidi duniani mama marceline anasema inafaa kokesha na kusali lakini ni vema zaidi kama viwanda vya kutengeneziya silaha vitageuzwa kuwa ni viwanda vya kutengenezea amani duniani kwa bahati mbaya sana wataalamu wanatumia rasilimali watu na vitu na maendeleo makubwa ya teknolojia kwa ajili ya kutengenezea silaha na hivyo kupandikiza utamaduni wa kifo silaha hizi badala ya kusababisha maangamizi kwa watu na mali zao anasema mama marselina zigeuzwe na kuwa ni chemchemi ya injiri ya uhai na matumaini kwa watu waliopondeka na kuvunjika moyo tangu mwaka na tatu hadi mwaka na nane sudani ya kusini imekuwa katika vita ya wenyewe kwa wenyewe kutokana na uchu wa mali na madaraka sudani ya kusini ilijipatia uhoro wake kunako mwaka mbili na, na wengi wakadhani kwamba mwanga wa matumaini ulikuwa umeanza kuchomoza lakini kufumba na kufumbua sudani ya kusini ikajikuta ikitumbukia katika vita